بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد jana tulisoma katika al-kabair tumejaribu kutoa katika ayati za Qur'ani na baadhi ya hizi kabair hata ujue kwamba ni al-kabair tizama namna gani makemeo yake na namna gani maelezo yake yalikuja katika Qur'ani hata ujue kwamba haya ni yenye kubeba dhambi kubwa na nyumba ambazo haziingii malaika nyumba za wenye kufanya al-kabair. Bado tunaendelea katika al-kabair katika durus jua madhambi makubwa na hizi aya al-wasaya al-ashr fi al-Qur'an nasaha 10 katika Qur'ani zimetajwa kwa mfumo mwingine katika surat Bani Israil, surat Isra tutasoma baada hizi. Wacha tumalize hapa kwa kupitia mbio aya za jana, halafu tunalinganisha na yale tuliyoacha. Aya tatu hizi 151 surat al-An'am 151, 152, 153 kuna mambo kadhaa yametajwa hapa, mambo 10 kama ilivyokuja kama nini wasaya ذلكم وصاكم به ذلكم وصاكم به ذلكم وصاكم به. Hii ni kimalizo cha kila aya katika aya tatu hivi ndivyo waliokuhusieni Mola wenu. Tumesema kwanza na mwanzo kabisa tunapita mbio hamna maelezo ya zaidi. Qul sema ya Muhammad waambie ta'alu, na tumesema ta'alu njoni inukeni juu msikae chini, na chini bimaana madhehebu zote dini zozote zile njia zozote za ibada na kusudia madhhab nini njia unayopita taslukuhu njia ambayo unayopita kwa ajili ya kufika kwa Mola wako kwa kumwabudu na kumridhisha. Kwa hivyo njia yote unayopita ghair ya njia ya kutekeleza maamrisho ya Allah alikuja katika Qur'ani na kwa njia za potofu. Ndio kwa maana aya inayofuatia tatu ana hadha na hii ndio njia yangu sirati mustaqima fatabi'u itakuja aya ya tatu katika hizi. Kwa hivyo mambo mangapi yametajwa hapa katika aya hizi tatu? Kul sema ta'ala njoni, yani sikilizeni mkae mzingatie haya njoni kubainishieni ta'ala atlu ma harrama rabbukum, nikusomeni nikubainishieni yale waharamisha Allah Mola wenu mlezi alaikum juu yenu. La mwanzo ala tushiriku billah ushirikina la pili wa bilwalidaini ihsana kuwafanyia wema wazee, yani usiwafanyie uovu usiwatukane usitese fanyie uovu wote, usiwajibu kwa ujeuri usiwanyime haki zao, wanapokuwa na haja watekelezee. Hiyo ndio maana bilwalidaini ihsana, wafanyie kila aina wema, ihtiramu ya hali ya juu. Baada Allah kwa ihtiramu yako na kutii na kumogopa na takwa, ile khashya wa takwa inapungua kwa wazee, lakini baki taa na unyenyekevu na udhalilifu uwe ubakie kwa wazee wako. Ama juu hofu ya mwisho na khashya na nini na kutii na kutokuasi ile ya Mola wako. Lakini hata hivyo kuweka pamoja tuposoma katika sura wa qadara rabbuka la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, pale kati ya taa ziko huku na huku, isipokuwa taa Mwenyezi Mungu ya hali ya juu, taa ya baina mja na Mola. Ama taa baina mja na mja, lakini mja ambao ana haki zako chungu zima, huwezi utakazofanya. Atara unaona kwamba umemlipa mzee wako umembeba mamako, unamfanyia tawafu, anauliza sallallahu, unaona mimi nishatekeleza, akamwambia hata ukucha yalipa chochote hata ukucha. Sisahau bibi moja alikuwa anatuelezea mizungu mrehemu wallahi. Bibi huyo anatuelezea anasema kuna mama huyo mwanawe ndio mwenye kuheshimiwa na nini, mtu wa heshima na adabu na mwenye ilmu, anampandisha kwenye meli kwenye ngazi, anaambia hiki kitu gani mama, hii si mkono wa kazi na nini hii ngazi mama, mbele za watu unaniuliza maneno haya wewe kwa mdogo kila swala ukiuliza kipumbavu na mimi nakujibu na nafurahi. Leo maswala mawili matatu napiga kelele. Hii anatuonesha maneno kama haya namna gani utulivu subra ya wazee na hasa mama juu watoto wao, halafu watoto hawafahamu yote haya na mwenye kugutuka aende mbio akarambe nyayo za mamake
akambusu babake kichwa, akambusu mikono, akalie mbele yake na kumwambia baba, nakutekelezea kile unachokitaka. Wakati mwingine maneno matamu yanaridhisha, maneno matamu. Mzee hata ukisikia vipi, mzee hamchukii mwanae hata fanya nini, hata itokezee nini amfukuze kwake, lakini utasiko huko anatoka machozi ya damu, kwa nini kamfukuza mwanae? Na ukirudi ukimpa muda tu ule wa nini wa kuondoa ile ghadhabu zake, utamuona karudi naam na anakupokea. Na kesi nyingi kama zipo. Kwa hivyo hapa nimesema sisi tuchukua muda mrefu, lakini naona wabilwalidaini sana, wema kwa wazazi wawili. Wala taqtulu auladakum min imlaq, msiwa watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Atakula na mie huyu, vipi nitaweza kumudu maisha? La kabisa, kila mmoja kwa riziki yake, ana riziki yake. Nahnu narzuqukum wa nakupeni nyinyi riziki itakuwa wasi wapi? Narzuku nyinyi nini bora zaidi kuliko watoto wenu? Hata nyinyi mnajifadhilisha mkataka kuua watoto wenu. Tunataka kufanya nini? Family planning, yani hataki kuzaa watoto wengi. Na saraka ngapi zinatokezea? Kwa nini mke kazaa? Kwa nini mke hazai? Na hali haya mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anamtunikia anayemtaka watu wa kike watupu au wanaume watupu, au yuzawijum dhukranan wa inatha, anawatunikia wengine watoto midume kwa mijike pamoja tele. Wayaj'alu man yashau aqima, kauli hiyo wayaj'alu man yashau aqima. Watu wengine wanaoacha wake zao kwa sababu hazai, hali jambo hili la kiungu amejalia anayemtaka kumfanya tasa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akikupa mtoto, ina maana akakupa kwa hikma, akakupa kwa rehma na fadhila, anataka umpokee. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajapata utume katika ujana wake, anazaliwa Zainab, mtoto wa kike. Watu wote, Muhammad kazaa mtoto wa kike, atafanya nini? Wengine wafanya nini? Wakati yake kijana miaka 25 au sio? Wengine ni aibu, siku hakuna anayetoona, kwenda kuchimba shimo, wanamfukia mtoto mzima wa kike. Waadul banat wa idha almauda suilat bi ayi dhanbin qutilat, watauliza siku hiyo waliouliwa bure wakaziko hai kwa kosa gani wameuliwa? Kwa hivyo hapa hii waadul banat, kuwa watoto na kuwa zika wazima aib min al-aar, sama ujahil ana vipi mimi nitakabili wanaume? Ndio baba watoto wa kike yule. Kauli hawezi kustahimili mtu. Sasa udume katika nini? Rijal aliyotumia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wanaume rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Rijal haiwashughulishi na biashara wala chochote katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na katika kusali na iqamis salati wa ita'iz zakat na kutoa zakat. Kwa nini? Rijal yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku ile. Ndio rijal. Rijal wapi? Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale walioahidi, wameahidi, ya Rabbi nitakuonesha nini nitachofanya mimi katika vita kisha kutwa. Faminhum man qadha nahba wa minhum man yantazir, kuna alokisha kuanguka shahidi wakaingia peponi, na wengine wanangojea shahada yao inakuja katika vita vijavyo. Wama badalu tabdila. Hao ndio rijal. Sio rijal baba wanaume watupu. Aambie yule simba, yule kitoto cha simba kile, kutokana na yule baba simba, dhalika shibl min hadha al-asad, au hadha shibl min dhalika al-asad. Ay shibl yani kab lion, kitoto cha simba hichi babake, yani mtoto huyu mdogo kama babake, takuwa dume kweli, mwenye nguvu, mwenye rijal sio hao. Kwa hivyo hapa wala taqtulu auladakum, msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na ufakiri mnaogopa. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tunakuruzukuni na wao. Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha ma batan, wala msikurubie, yani sio mfanye tu, msikurubie hata yale yanokupeleka mpaka ukafanya fawahish, ukajiandaa ukachukua pesa zako za kwenda kununua tiketi, ukaenda kwenye madensi, ukachukua nini, ukafanya kwenda kukalewa na nini. La, wala usende wala usitafute tiketi ya kununua ya kuingia katika baa wala klabu wala nini wala densi. Haya mfano na watoto. Kwa hivyo hapa usikurubie fawahisha yote ya kutafuta vikao pamoja na watoto wa kike mpaka kaanza mkenda mbali baadaye. Jiepushe, msikurubie kabisa fawahish.
yalodhihirika kajulikana, yalofichika, madhara min al-batan. Halafu kisha wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kuyua nafsi aliyoumba Mwenyezi Mungu, huna haki wewe kuitoa roho ya mtu hapo, kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya apendavyo, kwa sababu yeye ndiye aliumba. Wewe hujaumba, unaenda kuitoa roho ya mwenzio. Kwa nini mnafanya roho nyepesi? La, Mwenyezi Mungu kaitukuza roho ya Muislamu mwenzio, roho bali ya binadamu yote, insania yote, humanity yote. Roho ya mtu kabisa ni haram, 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 ila kwa haki yake yenye kustahiki, hata roho ile itolewe. Dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Haya ndio alokuhusieni Mola wenu, hasa mkayapima akilini mkayafuata. Halafu aya 152, wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala msisogelee mali ya yatima, msisogelee hata kufikiria nataka kukopa au kuchukua au niibe kidogo au nidokoe au nini, wala msifikirie, wala hata isikupitieni, kwa sababu wakati mwingine fikra zinakuja. Sote tumekamata pesa za yatima alhamdulillah, na fikra hizi zinakuja. Lakini ingelikuwa nimefahamu kusudio la aya, basi hata sifikiri mara ngapi mimi nimetaka kukopa, kesho nitachukua hizi kidogo nahitajia, pesa sizipo, nitalipa tu, hakuna problem. Lakini sasa hivi nazihitajia haraka, la, usiziguse. La taqrabu hapa bimaana tafuta nyingine, kachukua kwa ndugu yako, kwa shemeji yako, kwa kakako, kwa mjomba, kwa yote kule, naam. Ziogope hata ile isikupitie katika akili yako, la yahturu fi balika, yani hata ile ile kupitia kwako kwamba kwa pesa nazo mimi za yatima, kabisa. Wala taqrabu, sikwambii tena upange basi kesho nafikiri naweza kuchukua hizi kidogo alafu nitazirejesha, abadan. Wala taqrabu mal yatim illa billati ahsan. Kuna njia nzuri, kuna project nzuri, una hakika faida yake, basi zikuze pesa kwa njia halali. Hiyo ndio illa billati hiya ahsan, hata yablugha shudda, mpaka afike utu uzimani mkapa pesa zao. Halafu jambo jingine, taalu atlu, kama alivyosema, qul taalu atlu ma harrama Allahu, njoni, ma harrama rabbukum, njoni nikusomesheni, kubainisheni yale aliyoharamisha Mola wenu mlezi. Yanaendelea katika aya 152. Halafu baada msile mali ya yatima, halafu anasema auful kaila wal mizana bil qist. Upimaji jamani, upimaji katika vitu vizito, kwa kilo, nusu kilo, robo kilo, kilo mbili. Watu wanapima sukari hapa, ikishafika tu sawa sawa mizani mbio mbio wanatoa. Lakini nimefurahi siku nilikwenda kanunua sukari kwa jirani yangu hapa, alipofika ile kilo moja sawa sawa, yani hii sasa hivi sawa, akaongeza kidogo hii ya mfuko na kuongeza kidogo hii isije kwa imepungua. Nikamwambia jazakallahu khair, msimamo wako huu inakufanya unaiogopa sana aya hii. Wala nini yasema, wa auful kaila wal mizana bil qist, kwa adilifu. Na kadhalika kauli ya pili, wailun, ole wao, alwadi fi jahannam, bonde la moto kwa jahannam, wailun lil mutaffifin. Mutaffifin ndio wale wakenda kununua, nataka ongeze, basi niongeze kidogo, mimi napima kila nikipima kidogo kidogo inapungua. Alladhina yaktalu ala nas yastawfun, wao nataka alwafa, watekelezewe kwa ukamilifu. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum, wanafanya wao kupima vipimo, yukhsirun, wanapunguza. Yukhsirun sio hasara hapa, wanapunguza. Kwa hivyo hapa ilipokuja aya hii, watu wa kaumu ya Shuaib walikuwa wanafanya haya, na system hii ya dhulma iko dhulumu watu imeendelea sana. Yani katika kipimo hakikisha bora izidi kidogo kuliko ulizozitumia, ili pate rahat nafsia, nafsi yako inartaha, weka bei yako kwa mujibu wa kilo 50 ulionunua wewe, mimi nitauza kilo 49, kilo moja itakwenda katika nyongeza. Alafu tia hesabu yako unapopiga bei kwa kilo 49 niuze ngapi mimi, ili pesa yangu irudi na ile kilo moja.
na faida yangu kupata kula na watoto wangu, bora iwe hivyo kuliko kwamba umepunguza bei lakini huku unawanyang'anya watu, wapunguza mizani kidogo kidogo. Sawa okay, tunaendelea inshallah. Waufu al-kayla wal-mizana bil-qist, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Hatukalifishi nafsi, hatumkalifishi mtu ila kwa wasaa wake, ila kwa uwezo wake, ila kwa kadiri ya uwezo wake. La nukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, katika aya mwisho sura al-Baqara. Na hapa pia la nukallifu nafsan illa wus'aha, kwa wasaa wake, kwa uwezo wake, kwa jitihada yake. Lakini zaidi hapo ujue kwa hakika kwamba chochote anachokukalifisha Mwenyezi Mungu, usije ukasema hili kubwa juu yangu siwezi. Kitu ambacho lazima ukifanye, lazima ufanye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatoi ahadi si mara moja si mara mbili, kwamba hamkalifishi mtu ila kwamba uwezo. Huyu anaumwa na huyu anaumwa, lakini kuumwa kwa huyu mara 10 kuliko yule hapewi maradhi ya huyu. Hana uwezo na subra kusubiri. Huyu anabeba mara 10 na 20, kapewa subra. Namkalifisha huyu jambo na anaweza kusubiri, na akasema alhamdulillah ala kulli hal. Wasema bwana watu wanaumwa bwana, utasema kigogo cha subra. Naam, kapewa subra na kapewa mtihani juu ya subra ile. Na wewe hujapewa subra dogo, Mwenyezi Mungu hakukalifishi zaidi akakupa maradhi ya yule. Naam. Tumekaa na watu wameumwa kila aina. Wauzi zetu, shemeji zetu. Na unaona mtu bwana ile hali inomfika maradhi, hebu mwenyewe fikiria kwenda kusafishwa damu kwa sababu ya figo zote zifanye kazi. Wiki mara 4 shindano huku kila siku masaa 3 4 umekaa kwenye kitanda, damu yote inatolewa katika mwili, inapita katika mashine na safika na rejeshwa. Pipe moja inatoa, pipe moja inarejesha. Masaa 4 umekaa hivyo kila wiki mara 3 unakwenda. Miaka 20 15 mtu anafanya. Taka subra kweli, na lazima ustahimili. Na hapewi mtu aliyokuwa hana subra, hapewi mgonjwa ule atapoitu homa kichwa. Na subhanallah, hii ni hikma na rehema na fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, juu yake. Alafu anasema hapa la nukallifu nafsan, kule la yukallifu Allahu nafsan, hapa la nukallifu maana moja. Hatuikalifishi nafsi au hatumkalifishi mtu ila kwa uwezo wake tu. Wa idha qultum fa'dilu, maneno mnayosema jamani mseme kwa uadilifu, hata ikiwa dhidi yako sema kwa uadilifu. Walau kana dha qurba, jamaa yako, babako, mjomba wako, kakako, usikae kumtetea kama wale Musailima kadhab, na kujua muongo wala si mtume wala chochote, lakini kumtetea jamaa yangu bora kumtetea Muhammad kafir mushrik. Lakini hapa la, uwe lazima mwenye kuitetea haki, uwe lazima mwenye kuitetea haki. Na hapa ndipo tunapokuja tukaona kwamba aya zilishuka wakati Waislamu wanapofanya kosa kama hili. Kulitokezea kisa kwamba Yahudi alitaka kusingiziwa na Ansar wawili, na kuhusu ngao. Ikawa ile ilibiwa kila kaifisha kwa Myahudi, wakasingizwa Myahudi na roiba, mpaka zikashuka aya kuelezea kwamba kosa lile walilofanya hawa najaribu kukumbuka aya. Na ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tujue kwamba jambo lolote linalotokezea lazima lipatikane solution yake, maamuzi yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio sheria mpaka
kiyama. Naam. Kisa cha mmoja min al-ansar alimwibia mwenzake dir'a yake, ngao yake, jirani yake Muislamu. Huyo aliiba, anaitwa Tu'ma ibn Ubayriq. Amwibia Muislamu mwenzake Qatada ibn Nu'man. Akida zake wakasikilizana na Myahudi kama kwamba anamlipa deni, akaambia weke dir'a hii, chukua. Huyo Myahudi akaichukua ile dir'a akaweka kwake. Paliponadiwa kwamba pameibiwa, wakaenda katafuta, wameona kwamba dir'a hii kwa huyo Myahudi. Halafu Myahudi kasema, la, mimi amenipa Bayriq, si yangu mimi. Akaambia, la, umeiba wewe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kutekeleza hukumu ya wizi hapa, lakini Mwenyezi Mungu akashusha aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi, tumekushushia Qur'ani kwa haki, litahkuma baina an-nasi bima araka Allah, uhukumu baina watu kwa yale yanayotaka Allah, anapokuonesha Allah. Wala takun lilkhainina khasima, usikae ukawasaidia makhaina hawa, usio upande wao kabisa. Tena basi wastaghfirillah, na ustaghfir kwa Mwenyezi Mungu, inna Allah kana ghafurur rahima. Na aya hizi zinamtetea Myahudi asiyekuwa Muislamu dhidi ya Waislamu wawili, yule Waislamu walioiba na yule alioibiwa tabana. Na hapa tena ikaja hizi aya zinaendelea, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, wanafanya khiana ya nafsi zao. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan afima, hawapendi kabisa. Maana yake wewe utaki kujionyesha kama mwiba. Hatusemi masahaba mpaka wizi umetokezea, sio kama masahaba ndio walikuwa watu manake hawana makosa, la wakifanya baadhi yao na kidogo, na kisiweki na makosa yenyewe madogo, na wanarudi kwa Mola wao. Lakini masahaba na Mwenyezi Mungu amewasifu, na kwa hivyo sisi hatuna haki ya kuwatuhumu na kusema maneno mabaya juu yao, ili kwamba wameishi na mtume wakafuata. Makosa yanatokezea, wanajirudi, wanatubu, wanafanya. Hayo yote yanatokezea, sio? Lakini siku zote tuwe mifano kwa wao, hata ikiwa wamefanya kosa. Ile kurudi pekee yake ni mfano. Hasa wengine hawakubali tena kurudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba wao wanaogopa watu, watu watakuwa aibu mbele za watu. Sasa kwa Mwenyezi Mungu, je, hamna aibu? Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Hali Allah anajua kila kitu, yuko chini yao, anajua. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, huku wanapanga kedi zao na mbinu zao, yale ambayo hayasoridhisha katika maneno wanayopanga na kutoa ushahidi wa uongo. Wakana Allah bima ya'maluna muhita, wakanamjua kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote, ilmu ya kila kitu anajua. Mwenyezi Mungu ilmu yake imezunguka kila kitu. Tayib, aya zinaendelea masala haya, lakini muhimu sisi hapa kwamba tukamilishe aya. Halafu wa idha qultu fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi la awfu, na kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu mtekeleze, lazima mkiweka ahadi. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, hii ndio alikuhusieni Mwenyezi Mungu asa mkakumbuka. Halafu hapa ndio inakuja aya ya 3 katika hizi aya 3, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwamba hii njia yangu ndiyo njia iliyonyoka, basi ifuateni. Njia gani? Njia ya Mwenyezi Mungu. Njia gani? Njia ya Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, ifuateni njia hii mustaqim iliyonyoka. Wala tattabi'u subul, wala msifuate njia nyingine. Subul, njia mbalimbali nyingine. Mkifanya hivyo, fatafarraqa bikum an sabili, mkifuata njia nyingine zitafanya zikakutengeni na njia yake Allah. Sabilihi, njia yake itakutengeni nayo, mtakuwa mbali nayo. Na ndio kwa maana katika maelezo anasema mtu mmoja, Sheikh Qattan, anasema namna kufuata kitu ambacho sio katika sunna. Mfano wake, mfano anahodha anaelekeza usiku anafuata nyota fulani,
Alafu akakaa pembeni akamwachia kijana wake, unaona nyota ile, basi fuata nyota ile moja kwa moja. Baadaye kwenda kidogo masafa kaona nyota karibu yake inang'ara zaidi, bora nifuatilie ng'ara si karibu yake. Mwanzo mtafaruku unakuwa mdogo, lakini kila kenda masafa, baada ya masaa mawili matatu manne, njia inazidi kupanuka mbele ya baid na ile nyota ambayo itakayomfikisha pale anapokwenda. Kadhalika mabida mbalimbali yanayokuwa na asili katika dini, mambo ambayo ya uzushi yanoigwa kutokana na makafiri na nini, tukaanza sisi tukatia katika mila zetu na utamaduni wetu mbali na dini ya Kiislamu. Keki ya kilo 100 imefanywa kwa ajili ya nini? Ya hafla ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia nini haya? Na mpira, timu ya Mtume mzuri, si kitu gani kama tunavyoona katika picha. Mengine yako mbali na asili ya dini, mengine yanazushwa yalikuwa hayana maana. Na ngoma za kusema nini, nyimbo za kihuni imefanywa nini, hakuna matata, si kitu kama hivyo. Anafika hadi mpaka yani tuseme sana masala haya. Wana hadha sirati mustaqima fatabi'u, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mstari mmoja mrefu, na kulia kwake mistari na kushoto kwake mstari. Akasema hadhihi as-subul, hizi njia mbalimbali, wa ala kulli sabili shaytani yad'u ilayhi, na kila njia kuna shetani analingania watu na kuvuta, anataka kuwapoteza watu. Ikisha akasema na njia yangu hii ndio ifanya moja khati refu, akasoma hii aya, ana hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, na kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifate njia mbalimbali, fatafarraqa bikum an sabilihi, yanafu ikakutengeni na kukutoeni mbali na njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Huu ni wasia, mwisho wa maneno aya 3. Huo ndio wasia amekuhusieni ili mpate nini, kumcha Mwenyezi Mungu. La'allakum taqilun, la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun. Kupima katika akili yako ukakumbuka na kuona ukweli wake, halafu ukatekeleza kwa ucha Mungu. Haya ilikuja katika aya hizi. Kwa hivyo hapa imekuwa leo hatutoweza kuzisoma aya za surati Isra. Kwa hivyo inshallah itakuwa kazi ya kesho hizi aya ya ukurasa wangapi, 200 na ngapi, surati Isra kuanzia aya ya 22 aya 200 ukurasa 284. inshallah kesho tutaelezea haya inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.